sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha, anadondosha, huku nyuma. Anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha makalio. Hapa nitakuwa niibadilishe kwa sasa. Anapita anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha huku nyuma anatikisa makalio. Maana kama haijakaa hapa, piga anatikisa makalio, anatikisa. Anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha, huku nyuma anatikisa makalio. Okay, kwa hiyo ni change hapo. Hey, badilishe hapo. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa, anatikisa. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Ah, we. Hicho ndo Kiswahili fasaha. Okay, anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Ah, okay, sawa. Hiyo imekaa hiyo. Ngoja nikajaze basi. Sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Nashinda jizu ya kaka, mimi nifanyeje? Nashinda jizu ya kaka, mimi nifanyeje? Sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Anapita na matamanio, huku nyuma anatikisa makalio. Nashinda jizuia kaka, mimi nifanyeje? Nipende mwenyewe, sio mimi. Hapo sasa iko sawa hapo. Hapo ngoma ya moto hatari sana. Kwa hapo ndo fresh, si ndio? Hapo fresh kabisa yani. Hapo imekaa. Hiyo kwenye sauti ya pili tunafanyaje hapo? Hapo tunaweka sauti ya pili, lakini ile ya tatu tunaminya kidogo, ile ya tatu ile. Ya tatu. Eh. Ngoja sasa niandike verse sasa. Andika verse tamu kabisa hapo. Ngoma iko sawa. Anatingisha makalio. Anapita na matamanio. Huko nyuma anatingisha mtazamaji ama mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha 1-to-1 kinachopatikana katika TV yako channel pendwa kabisa. Yass, ni Side TV ndani ya YouTube channel. Ama nini? Leo katika kipindi hiki hapa basi tuko na msanii hapa, namzungumzia nani? Namzungumzia Seyantemi. Leo katutembelea ndani ya Yass Record. Itakuwa na machache ya kuzungumza naye. Bana, mambo vipi? Ibano uko poa Seyantemi? Seyantemi ni nembo fulani hivi ambayo imefanya vizuri sana kwenye mziki huu hapa wa asili. Ibana, leo nataka tuzungumzie mziki wako kidogo. Vipi harakati za mziki wako mzee baba? Yani harakati za mziki wako waiza mpaka sasa hivi una nyimbo mpya au vipi yani? Maana mashabiki wamekuwa wakipiga simu kwenye kuulizie bana Seyantemi vipi kuhusu nyimbo mpya, yani sasa hivi una nyimbo gani mpya ambayo umeandalia kama zawadi mashabiki? Kabisa safi kabisa. Ibana, mara ya mwisho kupiga show ilikuwa ni tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani? Tuzungumze 2019. Mbona ni muda mrefu sana, alafu mashabiki kama vile wanakumisi fulani hivi, nini shida? Kuna swali pia amekuwa akiuliza mashabiki wa mziki huu hapa wa asili. Kwa nini wasanii wa nyimbo za asili huvuma kwa wakati na kuporomoka kwa kasi? Nini shida hii? Nyimbo ambayo inaweza kudumu. Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza
vitu fulani kwa ajili ya kulisha mashabiki. Hawatengenezi vitu. Uko wana wanatengeneza muziki wa Big G. Hiyo ni Big G yani na utamu kiisha basi na kwa hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anatengeneza ambao ukawa uko fresh yani mtu akausikiliza mdomo kwa mfano anafanya ile nini mara mara kama tia chini nani ataikumbuka hiyo? Eh bana, nasikia waimbaji wa nyimbo za asili mnalogana sana. Nini shida? Hapo kuloga ni kawaida kwa sababu gani kuna watu wengine wakuta wanakufuatilia yani una time. Kwa hiyo swala la kuloga lazima uloge na wewe. Swali la kizushi kwa consciente. Mpaka sasa hivi ulishaloga wasanii wangapi? Mimi si kwa kweli hapo kizungumzia kuloga hapo kwenye kuloga mimi sababu mimi mwenye madawa si ajui. Eh bana consciente mi. Siante mi ameruka swali langu lakini inavyoonekana ameshapiga chini watu kadhaa wa kaza. Mimi sijaruka. Nimeanza na wasanii kadhaa wa kaza huko nyuma na mimi sije kuloga. Unakumbuka umeanza safari ya muziki na wasanii gani ambao ulikuwa nao competition sana katika hiyo muziki kwamba da huyu mbona kama vile ananipa pressure fulani hivi. Unatafuta sababu za kutokula na kushiba tena kwangu. Mbona nimeishi na mke wangu miaka kibao. Bali kuja kunipa pressure kidogo. Tunaishi kwa upendo na amani. Tumbe tu kwa timu. Acha chokochoko bwana mdogo. Safi sana. Lakini pia nasikia chini chini kuna collab ambayo umekuja kuifanya hapa ndani ya Yass Record. Hiyo collab unaifanya na nani? Anapita na matamanio huko nyuma na ngoma inaitwaje hiyo ngoma hii? E bana mashabiki wa muziki wa asili kama unavyosikia kutoka kwa Siante ngoma ipatiana lakini haijapatiwa jina. Hiyo ni hatari sana. Da! Ibana mtegemee mambo mazuri pia kutoka kwa Siante na Yass Side ma melody kutoka ndani ya Yass Record iliyopo ndani ya Kalalo Kwimba. Lakini pia pembeni hapo na mcheki meneja Pasco. Akanifuata kwa Pasco sasa ni ndio hapo umegusa maneno makali makali anazungumza tu kwenye Pasco. Ukitaka ugombane na Pasco ndio unaiva vitimbi kukua. Ndio. Una dawa wewe una dawa. Wewe unaniangalia hauna dawa. Ukitaka ugombane na huyu bwana uzurumu pesa yake. Uzurumu pesa yake. Yake mwe. Ananituma na maji. Naomba dafi. Utapata tabu. Nikifika atachunga. Kama sio tabu kuna shida. Kwa hiyo iko hivi mwanangu. Anasema uwezi kitanda. Tunajaribu kwa maneno ya anaitwa Tuzu Music. Au Tuzu Boy. Kufika boy mimi nampenda hata mako Tuzu Boy. Utaniba wa vipi wakati shema nataka nikuchiti mzee wa maelekezo. Utani babu wa vipi wakati shema nataka nikuchiti leo miaka 12 sijaona hivyo vitimbwili tumeishi sote wawili na mke wangu mama pili sijaona hiyo.